zatadi sa umwe ndateka mengwa na monza sia kwacha ndateka ni suka na mauvoni azu ange nayo nkwata nione ya sia maila isoveti nkwata ni chama chake utoshi cha Azimio. Yes, nime the one match ndeke dia officially chama cha ODM kibeta ngo pio katika teka nkwata ni Yesu. Yuyu kumela kumela Raila Odinga ula ni watu ngwese nkwata ni ya uteti ya Azimio una atuye kana e na andwa make ataalamu matono likasilikali ni ya President William Ruto makaili ya maundo. Kana makoki ya indi silikali so tondo na weta ano uwe mathena malikile. Ndini wangwata niyo ya Azimio. Si amaili isi obi ite ngwata niyo isu. Cha ODM kindini si amaili ingi ya igwa moyoni undu uu. Na siedhi wano kuno muno pyu nundu wia wanga liko ya opposition kana ngaliko yoli. Ni kulunga silikali. Na indi yu wona chama kimwe kinga liko nisu ya ulicha kwa atana ne silikali. Kia ili itako tuwe atakibweka tuwasi amila sindi ni weyangu hatanio. Anundu wagi tumiki uyu chama cha Wiper, cha PNU, chama cha Jubilee na chama cha DAP Kenya. Ni makuithi wa naumba no chuma nikie. Bala Raila Odinga kuithi wa President Uthumu ya wea huru Kenya atanake no kuithi wa. Na siyama isu. Nikaenda meka lende manena nisi the way forward kana kuende ya nambe kwa angu hatanio na ya Azimio. Paende wa ata neme ulunga silikali kwa abamwe. Kana kila chama niki uthiundu cha ilite. Kana kila chama niki uniki kuibeta kana rasmi. Ila zama nene ya angu hatanio ya Azimio yiku ikalandi. Thea nema kuona ODM out. Indi yu makethi ama idiskasi sindu samu the mbosu ndini wachuma ki. Asante. Iyapa. Azimi ya muka teka mavu alamu wiki seta ili itaku utina tinangangia. Na tu utinangia kwa metuke. Ka weekend ka mbaka mudhanani wako wa mokeo monde. Kuina kaundi siya kusi wa ile kundu ya monkeypox. Yes, kundu ye tuina bandi ya Kenya kwa toto kana kwa jumla tuina siko itano. Ile minute kutanga swa bandi ya Kenya. Kiko chambe cha ikila chata ita Taveta. Mwausu itita wakwa isolate wandhi ni wa Taveta sub-county hospital. Ni waitiwe abu wana abu te wana kumabau. Mambi yako tres. Kana mambi yako ati ya mundu wonde. Wethi haa kwa tangana na mwausu. Na siko ile tres ito si onde. Kwa oyu, no, siko mnyongweli na kenda, ili itanesa kuthibitishwa. Haangine mathimitu na magethu, all the conducts siya ndo atano. So ndede siya ati, we, anuwa mnyongweli na kenda, tuetele idhimo sio, lakini alangi on, ndede mathimitu na magethu wa maina, kundu yu ya mpox. Yu kundu yu, edhe ya yu milanga likosia mebakani. Wasisi ya kuyeye ndiye mbaka nga likosia kiambu. Wasisi ya nebatu na kwethi ya vena shida. Ugeza kwethi ya wawu ina nsiasi ya kwene kelaka na indi wende na kunaika. Mundu wana wibika kukati katiku asabu yitu. Kuma nga likosia mebakani. Nebatu na kwethi ya vena muiso wibando. Kwa ube na muawu mo o yu wende na kukwato iti sipitali ni wavaini had. Faini yada. Vineyard. Yeah, Vineyard. Kuyanga liko siya Kiambu County. Wende no kwa to iti. Na hindi, aine na Mary Muthoni, hulani wawunga mita maundoma utaalamu wa maundoma uiti. No weti ya kanaku ya lunga county ni ya Kwale. Ni kuestablishi weke sese kinene muno pyu. Chako di mandu alame mbakani na chako kune kila kanani wethi ya pena issues. Kasi yako likakua uwa usuba andi ya Kenya. Na hindi kwa oyu. Isasila the swingling is established and they know amebaka yito ne siende na kwiki angia kwiki the club won't know you because isese kana won't know because they know amebaka yesu hey that umite ngali kwisu sia Congo nundu ki ikundu ye ya mpox humanite na malai malai ala kwa wingi ototo to awetete kuma muthena wambe mone ka kwa wingi kwa ngali kwa sia Congo mevemba yonde ya malai ku ngali kwa sia Congo kwa huwa ndo mde na Congo e body ta Burundi ndo ando ma Burundi na Rwanda menda a Congo na moto menda a Congo na ngali ni bakubi huwa la meki gali Rwanda Burundi Congo na the link is body ta on the sia West Africa pamwe ndi na baamu tu ando ma Uganda menda Rwanda na ngali uso ando ma Uganda na Uganda menda Tanzania na ngali. Na indi na mama ma Tanzania moka Kenya na ngali. Ma Uganda moka Kenya na ngali. So wasisi ndi isusi on the tree na mukwata no mukwata anga na waba kupi. Na wasisi ndi choke tumi kuona ndi ya Kenya yike ye mitaratala miumu na mbibyo ku ikike kana indi ni kwa lunga no na kono undo kabikia na kunaika. Asante. Yep. Yuwa tata kusisia katika kutungi wa kwanza ya maminister. Na palatu na expect ya kana kwa tungi wanza mayama minister kwa tiani ya na wende kethi wa majenisi. Maundu ni batuwa na kusoba.
Airi ni bena fununi siaka na finance bill. Ila na lelo ya 2024 ya lewa niene ndi mandi ya Kenya. Ni ito wanda kusi okethia na anzia ingi. Nuko wana joo ni mbadi. Ilo na nengi wa mubia uwa kinano. Jia wizi anai wa ODM. Anai wa angaliko ya ulei. Ila wa NDA ni wa isi ya kanabe na bata kinando kiina kino. Pena bata wama undo mekwe. Pena bata wama undo wa mkwe kwa. Nikienda kuikiria kana ilo via ni sio sana ngwa mbeange. Na niko akwate kana mbesa si akwende za maendeleo mandhi ya Kenya. Atondo President William Ruto nawe tete kuimu the nyani wa iso. Aya sendi ndi tu mandanzi ingi si akwa ili akolanya wa ilo via. Yu pena mabo ameweta kana mutala tala uno za kwa mbunge na nikakuna kana nikanoka kunikele si ndwisu. Ile ito na kwikwa mamba ko thim through mutala tala. Athi through mutala tala pena koti kisamba kwetwa wa ecosystem. Wiso kwithia yu asobia mamali kama asobia masi ndu athosi anaosi na exporters na importers koti ni waamba tangua nikaenda kuosa ndo kwa ilo bia mbeange si akwende sema maendeleo mabandi ya Kenya kwa pe na nsika munonga liko ya azimio maya asia dia yindongo yisi angaliko ya ulei si si na minye kulika silikalini si dia na influence kana si dia na cha kenene muno cha kuikithia kana the finance bill ni to na kobitu kithia ndie si mendo tutunga mendo tutunga maleluni kana menda kutuika ngania tanundu maisha madhi mo samutala tala ume sisa some of the kana is some of the clauses kana ilungu imwe sa mutala tala u ile ito na kutume kana kutonyithia ndi ya Kenya iyo sana anti love ya ito na kuendesa ndi no nambe yange yes kiuna jona jona tuetelete tuone itina wa chama kicha ODM kwithi wa malikanile na serikali wa Kenya kwanza ene ndi mandi ya Kenya ma expect maundo kuende ya na kololwa makubwa lati kukula nya maili takwithi wa maendeleo tanakuma ni tuendelee tuone kia irini watu wale secha finance bill ni 2024 otondo kiwetu ni Eugene Wamalwa mutongo wa chama cha DAPK yes indi tuone indi kana ni chongo kana maundo mede wa magata niwa tusonga nge na mbe tuthikuya kwa MCSK palaba kusi wengusa nisio katika ngwata niyo isu ngwata niyo ya aini kendo chambe kisamba ila wami ino tuweka mwini kendo chambe kila waili itakwe kanaka naweza kwethi ya wadhi ulo kuina ni waku wadhi wine tuwa ni kisamba irini ndaina kukithi ya lai yeta waka copyright kana copyright ku make sure inoni idea ya ku this is your own composition nimeenda ako register kwa MCSK ndibisi ako register kwa MCSK si there si 5000 kwa kila mwini wa register kila itina wa miye tatu maiba quarterly itina wa kila miye tatu MCSK ni yeba haini kwa atiani anaundu wathi waku uza ukitwe kwa atiani ana popularity na sindu siamu themba tosu ita makiki ndongo na mwene kibila wa chama cha MCSK kana ngwata neno ya aini mwene kibila ni Lazarus Muli Lazarus Muli omye imebitu omebubudu teta tutunaye na kibaka memeni ka NFM ebinda lila aini manaiba wana kuume languza nisio kuya mwema taneza kuwebwa kuya mwema tanakwata kindo kuya angimena ambesa mbingi tuwa ina kibaka haidesia mwene ndhi ulu wa kindo kiu then we have the CEO ula yu indiniwe mwabu ula ni Dr. Ezekiel Mutua ula lunga ila ula wa film classification board ulolunga na sindu isu siya maundu mawini kuhuku itu ika kana ni kuna asa kuiwe nzama nzama mwitu asa faithi kithele ni withi andhini wa nzamesu yu nzame nongu ni ne amemba manzama ino ngu ni maneki wenza na masa kuwana ndhini wa ile kuitua extraordinary meeting measa ni maneka lile ndhini na masa kuwana inge weu mauvo measa kana yu ae umogita kuoccupy offices hiyo yu umogita kulika mauvisini ni uwa meethia ni yepau na mbole hili moka kilu chambe kilo maka bata wakulika uvisini kumaanisha kana bado tito nesosa kuwa na hindi maka wana mbole hili mauvo wala mewetwa ni kana ni makusi suwe makoti mabingi warumuni na mete wa mbole hili kundi nina manyungiswa kabyo matembu wangi wangu wana mewe kwa maundo mainge na membarasi wandi ni mauvisi usuwa MCS kendo kila makwenda menda Ezekiel Mutua alaukana adhokie MCSK utongo iwayo utongo ezichama
etwika ena break ukinyita. Uwe umutwa etwika na break ukinyita ndo kwetwika niwe unumisia monot. Ah maikalike. Yue waebete MCSK notongo iwayo masonge nambe. Yuke ndo kila mena chona mena issue na choni about Lazarus Moli. Na asala salwe kalita for more than 11 years. Nyake ya kumine mwe. Na yuwa yue ebete mama ande mama ande mutongo imwe u matongo iwe. Leke na meke kusumbua. Besa ini sio. Ni mama umasi ya kusila siyamane siya ini. Na kusila kutawo kiwambadhi ina sindu siya mudhemba tosu. Na measa hindi jimo menda. Madhu kiwotongo. Yula mwe unasa kuiwe. Ulike kibilani. Okay. Yes. Ni asia irini keka ndatika situ ni siya tweet kilevya. Toili takuhithi watu adhiba ukwa nsiya ya simo. Eitha kula kui Dr. Lazarus Moli. Ungino. Ezekiel Mutua. Kana Ezekiel Mutua. Na nundu tiba amu the nani waone. Oh nini watu ki hako namba undu asutu iwe hindi. Tuwezi watu ina saa kuma saa ili siya kwacha. Ningi edhe anuwa usa kwa wa miyake enwe kumine mweno wandui. Ningi kope kuma kukope undu kwa uwe isa kwa. Ele ili isu ingi ye ya hatuoli. Ati ya hatuoli ya kali ite kwa kotu muno. Lakini edhe anuwa mama musa kwa hai. Uku ikala muno ndi isima na amani shata. But anyway tuka amana maundu asuni. Tumane amemba hayo masa kuiwe ndi nundu nyeoni my side. Tani mundu wa maundu bambati munangango. Usa kwa ni wa MCSK ndi ya wewa. Nini edhe ana notification sisi on there. Si ya MCSK but I didn't get that notification. Nikana kuna ino usa kwa ni. Anyway katu ete letuwa. Wana ake chamba ni wa mbadhisi ya gospel, eh? Ni masekete. pia na ake notu. Tasi ni tabati ya la chuma kimwe. Yuki hitu akwata. Yes. Na airini tuyele kela ndhi ni wa mubi mwone wa skulu. Pala indi mpado tu ukwona. Alimu ni maende na kukasa nati kana mukoma wikwa. Alimu ni maende na kusuku miya kana nime ukoma. Na makuma matuko miongo elea dhanda. Tuni wako ambili ilio ya tu kwa amuka. Wizi nesa it is the opening, official opening date. Ya maskulu. Measite nime ukoma andi kwa tedita osisi ya mukomosu. Nila issues unewe ati weta ba alimu mena siyo siya muno muno issues siya JSS ma alimu ama junior secondary ondomwe na kwamba tuendebe kwa alimu maudio kutilo ilobia siyo na silia kuhiki wabaa yandhi ni wa inandu ila siya ilite about their medical cover na kana sindu siya mbude mbatosu issues isu nese issues ila mena siyo pena implementation kana kuthuko mithiwa kwa wiwa nola make it wa alimu wa 2021 kwa isu sisu na usome na siyo na measeka na silikali ite kitu pamona kuolo kwa budget ya mubia waki somo. Ile na ina sako si 46,000 teachers maji SS kuandikwa na isu singi siki wakone watu wete letu iwe oneni wa TSC kukone maundwano oneni wa nati nundu nati na kupe tu waso na alangyo ndhe ni maumitie notice ya kutuwa iwe kwa mukomo uu.